Yes, boss. Hey. What are those now? Magarao. Si umeshinda na hii kitu. Kwani uchokagi? Mtu najua vitu yenye unaona saa zingine inaboiki. Si kila mtu akona test. Hi, Jeff. Hi, mom. How are you? I'm good, thank you. Welcome. Thank you. Hey, muko wazima? Sana. Na shida aje tabi? Niko poa. Hey. Umetengezewa kitu? Koi? Yes, ma'am. Ukijana yangu amekula? Amekunywa, ma'am. Hey. Yes. Hey. Na kwa nini umekoda hivyo? Mom. Mm. Mimi? Not even neat. Nini? Siniko poa. Lakini, nakula. Nakula poa sana. Lakini unajua ni vile masomo iko tight huko. Masomo iko kali sana. Huko amukuenda mchezo? Soma. Na nataka uambiage tabia jitarisho. Huko si mchezo. Huko ni kukula kitabu vibaya sana. Lakini hata ikiwa sijui naona kama ukai mzuri. Ah, mimi niko poa kabisa mama. Niko smart kabisa, usiye na wasiwasi. Okay. Sawa sawa. Tabia umenyamaza aje? Mom, nataka uniongeze ile limit ya ATM. Sasa tena? Hey, mom. Ndio. Nakwambia life ni expire. Hai. Sasa uko unafanya? Wewe na nyamaza, nini umeingilia maneno ya msi yako? Mom, unaona vile nimekonda? Kila kitu ni expire. Nita tu sikutaka kwambia. Tabi. Si ukipa utu wa visi? Hii yuba hamwezi kaa na amani? Si ni ukuigilia vitu ya nyingi. Ai, asha nikapumzika kidogo. Ni pesa hako natumia. Pesa hako natumia kwa hewe. Nafanya nini na hewe kwa nini? Unajua kwa kutumia pesa hewe? Ngoja mbaka utoke huko inje. Kutumia na kulea. Nalea hata nikilewa ninelewa yako.
Nimesema mnaharibu. Unajua hapa ni kwetu. Wewe utaolewa na utatoka hapa. Hata huko ni kwetu. Ngengengeng. Sele. Niondoe ziende wapi? Tabia acha kuingia mambo, kuingilia mambo. Waacha kuingilia mambo yenye si yako. Sawa? Eh? Nikikuja hitaji pesa hapa, ninahitaji pesa yangu. Unaziari. Si unashindana na mama hapa? Hiyo pesa yote. Ni pesa yote kwani pesa ngapi? Hiyo pesa ni mingi sana. Listen acha. Jisikie tu vizuri. Matumizi yangu na yako haifanani, tuko mbali sana. Nalewa nini nakuuliza? Nikilewa nalewa pesa yako? Si ni pesa ya mamangu. Ipi kwani si mamangu? Ngoje umalize. Juu amekuwa shosho yangu. Jifunze kukunyamazia vitu vingine. Ningoje. Tingine ukiona naongea na mama wewe nyamaza. Unakuwa naye na uko na story. Kama uko na story na mimi unaniuliza sawa. Wewe ni kama tu mtoto mdogo, wewe pesa kidogo ya kununua maziwa inakutosha. Mimi niko na pesa. I mean the outside si ndio kwani nafikiria mtu anasoma akiwa tumbo nyeupe. Mnafungao pesa huko. I think ninaagi na kitu. Nikiagi na wewe utashika. You just can't get it. Lakini chabi, nilikuwa nikitaka unisaidie. Si unajua nimekutetea sana kwa mambo mingi. Wewe kama sisi unajua vile unaweza mwambia masa. Wewe unajua vile unafanya mambo yako ikafanyika vile unataka, sivyo? Si unisaidie, unitetee tu, alafu unajua yes, masa akiniongezea. Si unajua nitakuchota kwa kitu. Unyangi. Unajua tu. Principle. Lakini wacha nikuambia kitu moja. Principles ndio uko nazo. Unitetee usinitetee, bado nitaongezewa, sawa? Yeah. Jana ili disappoint, nilipeto buwana lafu wa nilicharazu. Thao hizo? Ine. Nikuwa nimebeti na thao ine imagine. Aya, wea fangali wewe. Najwa ini yenye ili nifelisha ni gani? Maze game moja. Game moja ningepata mamita buda. Wani? Wane cheka. Lakini hizi vitu. Hizi mabeti zenyu. Mina shindagu watu wangukiaje, misi angukiagi. Kwa sababu wanasemaga wajinga ndio wale wale. Wewe ni fala kwa hii mambo. Si ndio? Ni stories za magi. Wewe ni fala kwa game. Mabet. Mabet nataka mtu anezijua. Lakini hii pesa ya bure bure inaga starehe. Inashanga. Ni bunda. Na hizi vitu zako bwana. Acha pupa. Pupa msee. Sikuwa msoro pa ama kati wa sisi ndio. Ndivyo. Hizi vitu simuachane na. Franka mtu wangu. Unajaribu kuambia. Ikago itawa waste vile hapo. Kiasi. Kiasi bana. Kiasi kidia. Kaki nako. Hizi vitu simuachane na. Na mune enjoy sana. Tena hujua kujiombea. Ndio kiasi. Mko na shida. Kiasi yeye. Aisha ama ni kuinua. Acha kuwa mtoyo. Acha huko. Fala hii. Na nikupea umepewa ununuaji. Wewe msimwage hapa tafadhali. Oya. Wewe wase msimwage hapa tafadhali. Piga magoti. Magoti ni wewe. Una behave aje sasa? Habari kwenu. Lakini hata ikitu mnafaa kutumia mkiwa kajificheni na huko. Sasa mabongo akatokea hapa hivi sisi tunaenda wote na hata si adui. Niombe hata Jeff. Wewe onja kiasi unajua wewe. Wewe fanya uliza sana. Staki. Staki. Ndio tu kanisa wewe. Staki hata kidogo. Hata kama sio kuokoka hata na dawa hiyo. Cheki Jeff. Wewe ujui maisha wewe. Unacheki kama ile kuwa na domo. Hii bizna. Tunifanya vipi? Noma sana. Talk about money. Saizi yenyewe siwezi promise. Juu kwanza story yenyewe si ati ni vile inanibamba vile. Ukweli ni ati hii story si poa. Hiyo ndio ukweli.
story. Sasa ni kusoma ama ni kumape wati mapedla. Mi atafuta ni ishi. Nataka sikia nini mnafanya. Mimi najikata. Sikia fala hii si huko. Ah usinitusi buda. Mimi usini. Sikia fala hii. Mimi nataka. Nauliza. Eh? Nini Frank? Waze tafadhali msifight. Ama ni juu unataka kunisetti nini? Wewe tafadhali Frank, Frank please. Eh? Upsetti nini? Wewe Max, Max Frank. Unataka kunisetti nini? Nilionjia hapa kwa hiyo. Tafadhali msifight. Buda nini? Tafadhali msifight. Ama ni juu usifightia hapa kwa nini? Mimi unitishi, unitishi boss. Eh. Wacha na mimi please. Benda juu. Please, benda juu. Wewe. Tafadhali. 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 For how long are you going to disturb me? I'm sorry, ma'am. I'm sorry. Miss story ya kugo parallel na makarao na gava. Ah, makarao nini? Na masa unajua nani? Before niambia about my brother, change fast.